puma choka maya gorori. Wewe ni hadi bwana uoshi magari wewe uoshi. Shuka bwana. Sisi tunapigwa na jua huko ya sales alafu umekaa hapo hivi na hujapanguza hii gari. Gari imekuwa safi ama nini? Ulikuwa unapanguza huko umekaa pale ndani. Unangoja sisi tutoke sisi kwa kazi tukuje tukuonyeshe kufanya kazi yako. Bro, nilikuwa na meditate. Nilikwambia shule usome. Ungekuwa sales kama mimi. Shule wewe ulikuwa unafikiria utatusomea ama unasomea mtu? Sasa ukinipea pressure hivi. Ninakupea pressure yani wewe ndio unajipea pressure au? Kwa nini ukujipea pressure usome? Nakuosha. Wewe ulipandishwa cheo siku hizi unajichocha na hiyo suti. Ndio nilisoma. Wewe shule ulisoma ulishika kitu. Hata unaweza spell BMW. Wewe acha. Sasa hii gari hata ukapewa sales unaweza sema FJ Cruiser. Mimi unanishangaza sana. Lakini washio unakuwa best yangu. Sipo kwani wewe unakuanga mlezi. Wewe unakuwa best yangu sana. Wewe ni mtemtiaji sana acha nikwambie. Wewe unasema mimi ni mgazi nitaka ukue rafiki yangu wewe. Na hizi gari by the way umeamua washe na nje. Na ndani nataka uchenjwe. Sitaki kuna gari uliingia ndani after kuosha ikachafuka. Kwani ya